Lakini utamwambia nini? Unajua anafaa kujua. Kile tu anafaa kujua sahi ni anafaa kukua nyumbani. Sawa? Unadhania ni lake mwenda? Ndio, hiki kinafaa kuenda kwa mganga. Gang, umebust ball. Manzi inahitaji power zako. Johnny in special. She's a little superhero. She's a little girl. Naona tumfanye kitu. Rule number one, usiambie mama. Jo, do something. Rudisha bag ya sister angu. There's no harm in a little pretending. Mbona utaki kumwambia ukweli? Mamake nani? Ni wewe. What is your mission? To save them all so I can finally fly.